Aliyekuwa mkuu wa utumishi wa umma Daktari Richard Leakey amefariki. Na Daktari Richard Leakey alifahamika kote duniani kama mwanaharakati wa uhifadhi wa mazingira. Rais Uhuru Kenyatta amemuomboleza kama mtumishi wa taifa hili ambaye alihudumu kama mkurugenzi wa makavazi ya kitaifa pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika huduma za wanyamapori, yani KWS. Mola ilaze roho yake mahali pema peponi. Tutakueleza mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo katika taarifa zetu za baadaye.